kuria, tafadhali kuja, na wewe nitakupea hii nafasi, wewe ndiye utaita His Excellency, the Deputy President. Bwana asifiwe. Tusalimiane Bwana asifiwe. Asante sana. Mheshimiwa makamu wa rais, mheshimiwa mshiri na mheshimiwa wenzangu. Mshiri ndaigu wa ajira ni niye gweta mutogoria. No ni dia gavio kerwa. Ko igivio kerwa diganirwa. Oke oe no invite mu mutogoria nego. Eto abato lekanirwa ugo. No ikuru tugaga hudu niyo ikite atia etio ejese. Asante sana. Kwanza nimefurahi kuwa hapa Embu, na nikiwa Embu najisikianga niko nyumbani sana, na nedemu wiraga Your Excellency, wacha nikupatie story nyingine yangu na hawa watu wa Embu kidogo. Najua afadhali tuongee ukweli. Kitambo nilikuwa nioe msichana muembu, na alikuwa hapa juu pahali naitwa Kianjokoma. Na alikuwa naitwa Modoni. Sasa shida, Modoni nikimwambia nakupenda, ananiambia nembese. Mimi nikafikiria, wewe Modoni, kama uko busy kila wakati, tutaoana lini? Sasa ile sikujua, nikusema nembese, nikusema najua. Sasa ilikuwa tu hiyo kidogo tu sasa, lakini bado kwa roho yangu nyinyi ni adhoniwa. Kwa hivyo mimi sijabadilika kutoka hapo. Viongozi wamesema, sitaki kurudia mengi ile amesema. Lakini wacha niseme kidogo ya kwamba nikiwaangalia hapa hata sura zenu nyote, nyinyi si wajinga. Silikweli? Na kwetu pia pale nimetoka hakuna wajinga. Kwa mheshimiwa Ndindi, kwa mheshimiwa Rigathi, huko kote hakuna mjinga tumeona. Lakini kuna watu hii Kenya wanafikiria sisi ni wajinga. Na watashangaa sana. Najua leo nimefungua gazeti, nimeona kwamba makamu wa rais hapa amezingirwa na watu yote. Mimi nikasema hawa watu, unajua wanaonanga makamu wa rais wanafikiria ni individual, na wanasahau he is just a symbol ya sisi zote ambao tulienda shule bila viatu. Siku ile watagundua, it will be too late for them, I tell you, because he is not by himself, he is a spirit. The Hazara Nation is real, and I am advising them, wake up now, fungua macho sasa. Because ukizinzia kidogo uendelee kujidanganya kwamba una you are fighting an individual, ole wako, utashangaa sana. Tumechoka kupangwa, tumechoka kuambiwa tuandike application ya kuwa wa Kenya in a country where our umbilical cord is buried, na haitazikwa tena. Jana mliona ile ili happen huko Narok. Na mimi nasema kwa mpenzi ambao tunampenda rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta, if you had any doubts about your so-called partner in BBI Raila Odinga, that doubt should have fizzled out yesterday. Yesterday you should have seen what kind of a crook you are walking with. Afadhali tuongee ukweli, shetani ashindwe, si ndio? Because hapa Embu mbele south, simulajua mheshimiwa Kingangi ndio mbunge huko. Who was the MP before that? Nani alikuwa mbunge? Si Mutava. Sasa tuseme ati Mutava hana haki ya kwenda kusimama mbele south. Hapo ni kweli? Hapo kuna haki? Nyinyi watu wa Embu ni wastarabu. Na tunaenda huko Meru BBI. Hatutasema ati mbele south ati kama ni Mkamba hana haki. Yeti huko nalo kulituambiwa Mkikuyu, Mkale, Mkisi, Muluya, hana haki ya kusema mahuko. Raila amejaribu kukua president, hata we have lost count. Ameshindwa. Sasa ameenda, na najua mimi afadhali munichukie hapa, lakini ufalme wa mbinguni nitaona Mungu na macho.
amemuroga rais wetu. Yeah? Na nafikiria kumuroga rais wetu ndio atapata nafasi ya lakini ile maombi na mimi najua mtamuombea rais kwetu tunamuombea maombi yetu na Mungu wetu kwa rais wetu ni makubwa and is more mighty kuliko uchawi ya Raila. Because you can fool some people sometimes but you cannot fool all the people all the time. Ati jana Orengo anasimama anasema ati makamu wa rais asiende kanisa kabla ya kwenda kwa BBI. Na BBI eto Korea eka ato kike ikobe. Ati sasa BBI iko supiri ya kuliko Mungu. Jameni. Asi makahea. Mukaigua mutole kotua tua. Ule makahea. Asi ule makahea. Na unajua, mimi kuna kitu inanishangaza. Katika hiyo mikutano yote, hakuna mtu anasema vile watu wetu wako na umaskini. Utili mundu raiga, siana shito, sitili na mawera. Utili mundu raiga, alumatili na abia. Watu wetu wanaenda wakijiongelesha. Nimehesabu katika gazeti ya Nation. Wakati kuna hii makala, pages ya auctioneers. Kama kuna pages za auctioneer, pages samba, za obituary wale watu wamekufa zinakuwa saba. Meaning, hata wewe ukifanya hesabu rahisi. Hii mambo ya watu kukua auction mali yao, ndio inafanya watu wakufe. And it's very clear. Na kuna mtu atakuja aoro na matube madhayo, agedha kagiado na isho BBI isi yao. Anyway, sisi hatuna ubaya, tunaenda Meru. Na huko Meru, unajua mimi Kitui, simuliona nilikaa chini. Nilikalishwa huko chini. Na nika katazwa kuongea. I am promising you, what I'm telling you here, I'll tell them on their face in Meru. Yeah? Hakuna kufichana. Raila akikuja, nitamwambia wewe ni mchawi na wewe ni mganga. Eh? Hapo kwa macho yake tu. Eh? Tulio rajuga hizo inere, niko jugaga publicly. Ngamura wewe murogi, na tuwe mabishop mwode magako wa Meru, tumuhoere. Tulio toko roi hii. Toko ni hihoya limwe. Dhafuri ya mwaya ama hoya, ya wata kuhonoki ya mwodo usio. Aka honoka. Ya? Nimaliza ya kusema katika hiyo BBI inakuja ata wafanya nini by the way hakuna hiyo yote tunazunguka and I want to say here categorically without the fear of contradiction we are just wasting time. Hii ni sarakasi. The actual BBI report ishaandikwa. Hii ni drama. This is drama. Mimi nimewapigia magoti hiyo kamati wanipatie nafasi vile mliona Musalia vile mliona Kalonzo nimewaomba nifike kwa hiyo kamati wamekataa. Kila mtu ambao ako kwa Jubilee na akubali hiyo maneno ya hao watu wa dynasty is being denied a chance to go before the Haji committee. Kwa sababu gani? Kwa sababu washaandika na wanajua hii yote ni sarakasi. Na mimi nawaambia hivi muiandike, muipatie kava mzuri, marangi mzuri, halafu muende nyumbani, muimplement hiyo BBI kwenu nyumbani, sio katika Jamhuri ya Kenya. Ni sawa tu, lakini mumetoale, kule akaguo na akanyu, mumeimplement ile kuu, tuluhidhi tutikumeti kila, yoka na mauru mara tutakwenda. Unawezaje kusema, ati sasa hatutachagua rais sisi wenyewe. Nimekuwa ndio wenyewe. Nimekuwa na idiwe ati idiwe abuge tukathie tukaheo ngiri 10 tukathura president kule abuge. Na nimekuwa ato yako ngiri 10 kioro. Na kama mudhurira mubuge kioro ali nugaga mai. Eh? Nimekuwa ndio wangu. Mnataka kuchagulia rais au mnataka sisi tuwachagulie rais? Nyinyi ni wanjika ati hamwezi kuchagua rais. Lakini hiyo ndio Raila Odinga ameconvince maka rais wetu ati sasa tuende hiyo direction. Ati nyinyi msichaguane. Inawezekana kweli? Ama ati mtu azunguke Kenya hii yote. Achague, atafute kura. Achukue urais. Halafu nguvu zote apee mtu ati atuongoze. Hao ni hao ni agere ile kweli? Ni agere ile?
Wacha nisisidi hapo likae kwa vyokirwa. Lakini niseme ya kwamba watu wa Embu tunawapenda na msishtuke hata dakika moja. Na nilimaliza na kuambia mheshimiwa Kalemba, unajua amesema yeye atakuwa rais. Na hata hajajua Mukurino. Niseme ya kwamba mheshimiwa Kalemba, your dreams are valid. Ilikuwa imetabiriwa kwamba hata Mukurino anaweza kuwa rais. Hata hasa la mtu wa kuuza kuku anaweza kuwa rais. Hakuna pahali kwa Biblia ama kwa katiba imeandikwa kwamba ni mtoto wa fulani ama kiongozi fulani ama mtu wa eneo fulani. So endelea kuota ndugu yangu. Sawa sawa. Endelea dina bele kuota mudo wake domo. Kwa machache tuweke mikono pamoja, tusimame tumkaribishe makamu.